sekta ya mifugo ni muhimu sana katika uchumi wa nchi. Kwa sasa tunazungumzia mchango peke yake katika pato la taifa zaidi ya 7%. Ni muhimu sana katika ngazi ya kitaifa, lakini hata katika ngazi ya familia, kwa sababu familia zetu nyingi, ukiacha mifugo kama ng'ombe na mbuzi, lakini familia zetu nyingi zinafuga kuku, na inasaidia sana kwenye upatikanaji wa chakula. Lakini chakula chenyewe ni muhimu kwa sababu ni protein, na kwa hivyo kuondosha njaa kwenye jamii na ukuaji mzuri wa watoto na afya njema hata kwa watu wazima. Mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya mifugo ambao ni Tanzania Livestock Master Plan imetokana na Livestock Sector Analysis. Kwa maana katika miaka 15 kiasi gani cha maziwa kitakuwa kimezalishwa, kiasi gani cha nyama kitakuwa kimezalishwa, kiasi gani cha ngozi kitakuwa kimezalishwa. Je, mahitaji yatakuwaje? Kwa hiyo tukaja tukaona kwamba kutakuwa kuna mahitaji makubwa kuliko kiasi kinachozalishwa. Kwa hiyo tukaona kwamba panahitajika mabadiliko ya kiteknolojia na mabadiliko ya kisera ili kuweza kuja kuwa na surplus au kupunguza ile gap katika mazao ambayo tunayazalisha. Ile master plan inasaidia kwanza kikubwa kabisa kwenye government. Inasaidia kufanya planning yenye evidence based. Ni roadmap, kwa maana inaonyesha ushahidi wa wapi uwekeze na wapi unaweza kupata faida. Lakini pia inatumika na mwekezaji yoyote kuweza kujua ni wapi yeye bila kutumia gharama zake kubwa za kuja ku develop feasibility study na business plan, inakuwa tayari imeshampa mwanga wa wapi anaweza akawekeza. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviona kutokana na utekelezaji wa TLMP, na hasa tunapoongelea impact. Cha kwanza ni kwamba kwa mara ya kwanza tulikuwa na mpango ambao uko comprehensive, unaoangalia nchi lakini si kwa undani zaidi, pia unaangalia fursa zilizoko kwenye soko la ndani na soko la kikanda. Lakini wakati huo pia ulikuwa unabainisha baadhi ya fursa ambazo wadau mbalimbali wanaweza wakafanya kazi vizuri zaidi. Katika idara ya mifugo, HESTA ina majukumu mengi ambayo inafanya kama mdau. La kwanza, inahakikisha kwamba chanjo zinapatikana hapa ndani ya nchi kwa gharama nafuu. Lakini zaidi inahakikisha kwamba chanjo inayopatikana ni ya ubora na ambayo pia ina usalama na ufanisi kwa mifugo hapa ndani. Kwa wafugaji wadogo na sekta binafsi, HESTA ina faida kubwa kwao, kwa maana ya kwamba kwanza imeleta huduma ya chanjo kwa ukaribu na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo wafugaji wanapata neema ya kupata chanjo kwa ukaribu na kwa gharama nafuu, na hivyo inawasaidia sana kwa upande wa uchanjaji wa mifugo yao, lakini pia na uzalishaji wa wingi. Kwa kifupi ni kwamba imesaidia kwanza kupanga mipango ambayo inatekelezwa na serikali, lakini kwa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wa maendeleo na non-state actors, ulenga kumnufaisha mwananchi, kwa sababu mwananchi ndio ambaye anaweza akanufaika. Lakini mipango ile inakuwa ni mipango ambayo ilikuwa ina ushahidi wa kitakwimu. Kwa hiyo ina maana ikifanyika inafanyika kwa uhakiki zaidi. Nafanya kazi ya ufugaji. Kwanza nimepata faida ya kusomesha watoto, sasa hivi wana kazi. Nimepata faida, mimi ninaishi kwa ajili ya ufugaji. Nimejenga hapo kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo ufugaji una faida kama unafuatilia. Unazitibu zile ng'ombe, unawapa chakula inavyotakiwa, wanalala mahali pazuri. Hiyo kazi ya ufugaji inasaidia. Kwa miaka mitatu mfululizo pia tumeona serikali ikiondoa tozo hasa kwa vyombo vile vya kutunzia maziwa na vyombo vya kusafirishia maziwa. Kuondolewa kwa baadhi ya tozo na kodi za serikali kwenye chanjo hasa katika uzalishaji zimesaidia kwanza uzalishaji kuongezeka kwa hapa ndani ya nchi, lakini pia umetusaidia pia hata sisi wazalishaji wa ndani kuweza kutoa chanjo katika bei ambayo ni rahisi au ni bei nafuu ambayo wakulima wanaweza pia wakaipata. Changamoto kubwa ya kutekeleza master plan kubwa zaidi ni uratibu. Lakini mambo mengine ni fedha, tuseme under financing. Ningetamani sana kushawishi na kupendekeza kwamba nchi nyingine ziwe na document kama namna hii. Lakini document peke yake bila hela is as good as a wish. Ili iwe na maana zaidi ni lazima tutafute resources, tutafute rasilimali za kutekeleza hiyo master plan. Mpango kabambe kwa maana livestock master plan
ni kitu kibora, ni kitu kizuri. Ushauri wangu, kama wako watu ambao bado hawajafanya kitu cha namna hii, basi wafanye haraka. Sisi tunashukuru. Master plan inatuelekeza kuzuri.